kumbe hata unaolala na kula nao wanaweza kuwa maadui. Sasa basi hata chuma. Hapana. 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 Watakuwa wananichezea sana mkude. Lakini inabidi nionyeshe sasa mfano. Ila kwa sababu mimba ni mimba, ikabidi tu ile mimba. Si ndio? Sasa hilo mimi kwangu ni tatizo dogo. Mimi ndio cheketu wa cheketua. Mimi nitakusaidia. Na tatizo hilo kwangu mimi pamoja ni dogo, ila kwako ni tatizo kubwa, ni jambo kubwa. Inabidi apatikane mnyama, na akipatikana mnyama tunafanya kafara. Inabidi tuchinje, damu tuweke kila mahali, kisha nitakuja na kichupa changu kidogo dogo, nitamchukua, nitamhifadhi humo, nitaondoka naye. Mimi na jini wangu wa kiume nitaenda kuwafungisha ngo. Kwako tatizo litakuwa limekwisha. Imehitajika 800. Tawile. Mimi nakuamini yeye ndugu yangu. Tawile kabisa hapo mwenyewe natia hilo neno. Ni kweli huyu anaweza kuita yeye nyumba kaenda huko dakika 0 tu. Ukiboko. Kaangu 800. Mm. Mama sinaweza kutena yote. Aya. Mbona wote tu bega? Pango nilikuwa nakuomba tu. Yaani hata kwa mfano kanifanyia hata 600 ila mara 500. Tafanya 700. Tatizo kubwa hili. Hivi ninavyokuambia leo jioni mumeo akirudi, inawezekana akakutimua. Kwa sababu mimi nimeshafika hapa na lile jini linajua. Sieti eh? Kabisa. Shoga yangu, hiyo hela sio tatizo. Unataka mwanao atoke? Unataka achike kwa mume wako? Mbona ni jambo dogo tu? Ndio kabisa. Leo akirudi jioni leo ndoa hamna. Unataka mambo kupata? Kesi yenu imeshaje? Kuna kesi basi? Alikuja Pamela hapa na kelele kelele zake, oh si nini si. Nikamfukuzilia mbali. Sasa nikwambie kitemo. Hakuna mwanamke asiyetaka stara. Mapenzi yangu mimi na wewe yamekuwa yanaleta ugomvi mara kwa mara na kakaangu. Sio kwamba anipende, lakini anataka familia yetu iwe na heshima hapa kijijini. Kwa hiyo mimi ninachokitaka, mapenzi yangu sitaki yao ya siri. Nataka unioe niwe mke wa pili. Nimekubali. Unasemaje? Kweli umekubali? Ndiyo. Mimi nimekubali uwe mke wa pili, lakini ndio hivyo. Sitaki mapenzi yetu yao ya siri. Inaweza fichua hata siri na kuficha siri. Hey, yeah. Ina majina mengi. Shilingi, shilingi. Inaweza fichua hata siri na kuficha siri. Hey, yeah. Ina majina mengi. Shilingi, shilingi. Ah, mjomba. Shikamo. Shikamo mjomba. Mahaba. Maiko umemwacha? Maiko kidogo amepata dharura. Tumemwacha sasa. Hata hivyo, sisi tunaelekea kibaruani mjomba. Nimesema tusipite tu bila kukuona. Hamna shida. Asante. Haya mjomba, ngoja tukapambane. Umeona mtani? Yaani sasa hivi mpenzi wangu, hamna hata shida. Na hivyo ulivyoniambia umekubali kuoa. Yaani kijijini watajua mimi nani.
Ndio fanya haraka sasa. Ah, hamna shida. Yes, come in. Kwa nini umebadilisha maelezo ya timu yangu na ukawaambia kitu kingine tofauti? Sikufurahishwa kabisa na utaratibu wako. Ndio maana ningeamua kubadilisha utaratibu mwingine mpya. Sikiza nikwambie kitu juni. Yaani chochote ambacho unakiona hapa ofisini sisi tunakifanya. Sisi tumeinvest muda. Sio unanielewa? Tumetumia akili nyingi sana mpaka unaona kile ambacho umekikuta. Sasa wewe haiwezekani tu unatoka huko unakuja na utaratibu wako ambao hata uelewi. Oh. Mliachiwa sana uhuru. Na mkaifanya ofisi kama ya kwenu. Mwisho siku mkaitia sana hasara kuandika habari zisizokuwa na mashiko. Sikiliza nikwambie, mimi ninachohitaji ni uhuru wangu, nifanye kazi zangu na taratibu za ofisi ambazo zinataka. Sio unanielewa? Mimi sio mtoto mdogo. Umenielewa? Mimi sio mtoto mdogo bwana. Mimi nimesoma. Mimi tunaelewa. Sijapitia mlango wa nyuma. Nimekuja hapa nimeajiriwa kwa vitu vyangu. Kwa hiyo iwezekani tu from nowhere wewe uje unipangie. Sasa afu nikwambie kitu kimoja. Chochote unachotaka kufanya, mpigie David. Wewe mimi sio bosi wangu, namsikiliza David. Bas. Kama umechoka kufanya kazi hapa, nenda kinyume na yale maagizo ambayo nimeyatoa. Usinitishe wewe. Hapo usinichukulie hivyo nakwambia. Mimi nafanya kila ambacho najisikia na kiko kwenye utaratibu wa kazi. Bosi anahitaji kusema papo. Sasa tangu nakuomba nikulipe la nusu. Hapo dai. Ah, hilo halina shida. Hilo halina shida. Hilo la ila nusu. Ah, ila nusu mimi napokea. Mimi nishasaidia watu kibao. Yule bwana Saidi yule unaona yale mabasi makubwa yale ya mikoani yameandikwa Saidi Mkumba. Napita huko sijui Saidi Mkumba. Yule nimemsaidia mimi. Nishasaidia wa Somali, sijui wa nani. Mimi nimewasaidia watu wengi tu. Si unaona sasa hivi hamna sijui masuala ya ajali, sijui gari imepinduka, sijui kuungua moto. Kazi yangu mimi. Lakini anahitajika mnyama tutoe kafara. Au nimekosea? Unazije kukosea mimi nakujua bwana wewe. Mambo yangu mangapi mmefanyia naenda sawa? Eh. Yaani ukiboko. Kile kiduka chake kile. Kile kiduka cha pale anauza bigijii sijui nini. Kazi yangu mna jini langu hilo la Kiarabu. Likipanda yule mwenye anakimbia. Mimi natambulika ati mimi mtu mkubwa ilala ile sijui Bungoni ile, Mbagala ile, uko Zanzibar ile kote mimi natambulika. Tena ni mganga mzuri hujapata kuona. Toa tu hii advance afu utaona nitakufanya. Nitakusaidia. Kwa hiyo kaka yangu hiyo kazi inaweza ikaanza leo. Hata sasa hivi mimi kila kitu nimebeba. Umeona hii? Unajua inaitwa nini? Inaitwa maji Musa til habari. Habari yote iko humu na mvuta tuta. Chupa zangu ziko humu. Weka mzigo hapo, fanye jambo. Sindio? Mzigo ndio hapa nayo yote kwenda kikazi. Cha msingi hapa ni pesa tu shoga yangu. Utoe hela sio mbaili baili na wewe nyuma nyuma, sio ukoje. Haya, mimi acha nikashughulikie. Mimi nadhani naweza mkabaki hapa. Sawa. Sawa. Shule yangu sasa kwa kawaida sababu kazi yako inaenda kuisha. Mambo shule yangu siyajui hapa nimejikaza. Yajui nini bwana yeye? Mkazi ulokole tu muda wote ulokole ulokole. Hai. Jizesha huko. Ingia tu. Ah. Unaja kwambia ingia. Kaingia mwenyewe. Ash.
Karibuni. Aya, asante sana, tunashukuru. Karibu. Nimeona leo bora mkutane na Michael. Maana kila siku nakusikia na kusikia kwa yule vizuri mkionana ana kwa ana. Huyu ndio Michael. Michael. Mbona umejiona? Huyu ndio Ngokwe, babake na Kibena. Karibu. Asante. Shikamoo. Bye. Umesema huyu Michael? Eh, Michael. Ah. Sawa. Kibena. Nenda kwa Kibena hapo akuonyeshe mazingira kidogo eh. Nikuwa naomba nitazamie tuone kama Kibena ataolewa na Michael. Ah, kwa huyu anaweza kumuoa Kibena. Kama Kibena mwenye atakuwa yuko tayari kuolewa. Nikuwa naomba kitu kingine. Uangalie kichwa chake kama kiko sawa, maana kuna kipindi hapa alipigwa kama alipoteza kumbukumbu. Kwa hiyo natamani kujua kama yuko sawa. Hana tatizo lolote. Akili yake iko sawa kabisa. Anajitambua sasa. Mimi naona yuko sawa kabisa. Kweli? Yuko sawa. Nashukuru Mungu kama yule. Ila yule sio. Sio nini? Ndio. Sio, sio mtoto. Sio mtoto. Yule mtu mzima sasa. Yule mtu mzima sasa. Wanae pakupaku. Umemjuaje huyo na? Kwenye jina mambo yangu. Tutakutana huko viwanja. Kwenye kwa kata watu kwa chinja chinja huko. Danga yangu moja kanivutia yeye. Wacha. Ai, mimi nachelewesha. Ni mambo yangu. Bwana yuko. Wewe unakuwa na mambo wewe. Ishije mjini bila kuhangaika. Jihangaishe, jishughulishe dada. Jipeleke huku na huku. Yaani ni tatizo likiisha mpenzi. Hata sio nitakupa zawadi gani.
Sio likiisha, sema tatizo lishaisha. Mimi nimekuambia namwamini, yaani tatizo kwako lishaisha. Sio unanielewa lakini. Inaweza fichua hata siri na kuficha siri. Hey, yeah. Ina majina mengi. Shilingi, shilingi. Inaweza fichua hata siri na kuficha siri. Hey, yeah. Ina majina mengi. Shilingi, shilingi. Vipi, nikusaidia? Hapana, usijali. Ah, nashukuru sana. Kibena, hivi unajua dhumuni la mimi na shangazi kuja hapa nyumbani kwenu ni dhumuni gani? Hapana. Okay. Sawa. Naomba tuongee kidogo kama hautojali. Sawa. Unajua sisi binadamu tuko tofauti. Kila mtu ana roho yake, kila mtu ana mawazo yake, na kila mtu ana akili yake. Lakini huwezi kulipinga jambo la mtu pasipo kukwambia nini ambacho anataka kukwambia wewe. Na kumkatisha mawazo ya mtu bila kujua pia sio jambo zuri. Shangazi ni mtu ambaye anapenda sana upendo, anapenda sana amani. Lakini kuna wazo ambao ameniambia sio wazo baya, ni wazo zuri sana, lakini wazo lake ambao alosema tayari lishapitwa na muda. Anataka mimi na wewe eti tuoane. Na wewe umelifikiriaje hivi? Nimelipokea kama alivyoniambia, lakini Kibena, mapenzi yana nafasi kubwa sana. Na mapenzi huaga yanaleta amani, yanaleta furaha, pia na matatizo. Kama yakienda tofauti na watu ambao wawili wanaopendana. Na mapenzi huwa yana nafasi yake. Mimi kuna mwanamke tayari nimeshapendana naye na tunapendana sana. Tushaanzisha safari nzuri sana mahusiano, na kuvunjika sio kitu rahisi kwa sasa, na hakipo kabisa katika mawazo yetu. Kwa hiyo naomba unisamehe Kibena kama nitakuwa nimekukwaza. Hapana, hujanikwaza. Vizuri, na moyo ushujaa sana. Mungu akubariki kwa hilo. Nikuulize kitu. Hivi una miaka mingapi? 21. Oh, basi mimi napaswa niite kaka yako. Kwani una miaka mingapi? 25. Sawa. Basi Kibena, mimi nashukuru sana. Na tumeongea na pia nimefurahi. Mimi nikupongeze tu, ni msichana ambaye unajitambua na uko vizuri kwenye maamuzi yako. Nashukuru. Hivi nyinyi mna matatizo gani? Ha? Inakuwaje mnabishana vile na kupiga kelele kama watoto wadogo? Sikiza nikwambie kitu mara. Huyo junior anataka kubadilisha taratibu ofisi. Yaani anatoka from nowhere huko, anataka kubadilisha kitu ambacho sisi tumekaa na deni kwa muda mrefu sana tukatengeneza hii form. Haiwezekani akabadilisha anavyotaka yeye. Kila ofisi ina protokoli zake. Kwa hiyo uwezi ukatoka huko ukataka kubadilisha, ni lazima upate utaratibu ofisi nini nataka. Junior. Yes, madam. Una lipi la kusema juu ya hili? Yeah. Kusema kweli sijafurahishwa kabisa na utaratibu walikuwa nao. Wanafanya kazi kimazoea. Ndio maana nikaamua kubadilisha mfumo mzima utendaji wa kazi. Sasa hem tupishe kidogo. Junior. Yes, madam. Inakubidi ujifunze kuishi na watu. Hata kama unahisi utaratibu wako ni mzuri zaidi ya utaratibu uliokuta, huwezi tu ukawaambia watu kitu ambacho wamekifanyia kazi kwa muda mrefu kuwa hakina maana yoyote.
ilikubidi utumie diplomasia ya kubadilisha huo utaratibu. Sijui tumeelewana Junior. Ah. Ipo hivi madam. Mimi napenda kufanya kitu ambacho naamini kiko sahihi. Hata kama kuna watu watatokea kutia vikwazo, kunizuia, lakini mimi nitazidi kuendelea kuhakikisha inaleta faida katika kampuni. Okay, nizo kaenda. Okay. Naam. Kibena. Mhm. Naisi watakuwa wameshamaliza maongezi yao. Mungu akipenda tutaonana siku nyingine. Sawa. Nimefurahi kuongea na wewe leo pia. Na mimi pia. Siku njema. Haya. Alima salamu. Bye. Ah, asante bro. Nashukuru kufahamu. Ah, tunashukuru. Aya. Wewe jioni njema. Ah, na wewe. Tutazidi kuwasiliana. Siku salama. Ah, asante. Natamani nikusindikize lakini. Kama natamani tuendelee. Ah, wewe nenda. Sasa nalikuja mara na. Hamna shida. Najua umekuwa na muda mzuri wa kufahamu kidogo. Ndio shangazi. Ila japokuwa sio sana. Yeah. My God.
Vipi uko hospitali? Mgonjwa ana hali gani? Ah, kwa mujibu wa daktari anaendelea vizuri, ila jioni ya leo ndo anaingizwa kwenye chumba cha upasuaji. Vipi, unafikiria nini? Unampenda Wema? Wema ni mwanamke wa Sajo. Mimi sina mahusiano naye kabisa. Kwani vipi? Sijauliza kama una mahusiano naye David. Nachotaka tu kujua ni unampenda Wema? Hapana, simpendi. Na sina hisia naye. Nothing. Ila ni vizuri kama hauna mahusiano yoyote na Wema. Because you have to know, wewe na Wema hakuna future yoyote katikati yenu. Na siku ya pili sasa tuyapata kibarua. Wewe unajua nani? Ngoma tu hivyo hivyo. Edu kwa tu hivyo tuangaite. Shinda njanto jadi yetu. Maipo yu hapo nye. Wa vipi mwanangu? Poa. Mwana siku hizo unatuchenga sana, ulikuwa wapi? Nilikuwa kwa kina Kibena. Yani wewe Maipo uambiwe nini kuhusu kina Kibena au? Hapana, unajua kuna jambo nilienda kuzungumza naye kwa sababu shangazi mimi anataka nioane na Kibena. Yaani shangazi yako naye anataka wewe uone Kibena. Hivi Michael una akili, wewe umemjibu nini? Mimi nimemjibu kwamba siwezi kwa sababu mimi mapenzi yangu yako kwa Kibena, yako kwa Edina. Michael, hauwezi kusema mapenzi yako yako kwa Kibena wakati unatoka huko. Na mara nyingi wanakuambiaga, katika kila jambo unalolifanya tumia vizuri akili yako. Raba niwaambie kitu kimoja ambacho cha kuwatoa wasiwasi. Ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Na mimi ndo mwenye maamuzi na mimi ndo najua moyo wangu nini unataka. Kwa hiyo msijali. Yaani leo ndo umejua kunifurahisha kama kweli hutohuja kuoana na Kibena na humpendi Kibena. Kwa hiyo siku zote mimi sikufurahishi. Mimi sitaki kuna nini sana. Mimi ninachosubiri ni vitendo. Mimi huwaspendi maneno. Okay. Come on. Come on. Ah, wewe na wewe bwana hujamzoea ndugu yako Kiingereza huyo. Huyo wenzako Marekani sasa hivi. So hapa kijijini tena kama unavyofikiria wewe. Chombo ni Edina. Kibena yule anapaga usiku na ndege ile atakufundisha mambo mabaya. Wewe unalijua hilo, yeye alijui. Ndio kumwambia, bila kumwambia hawezi kujifunza na hawezi kuelewa. Lazima tumwambie Kibena atakufundisha kupana ungo usiku. Binti yangu, nikitazama namna unampa chakula nyoka, unapompa chakula sungula, unapocheza naye, moyo wangu unafarijika sana. Natamani wakati wote uwe ninapokutuma uende ukaninunulie dawa, unapokwenda kuchimba dawa, napenda sana. Nakula kwa wakati. Binti yangu wewe unielewa sana. Na nimevaa majoo mawili, nimevaa joo la baba, nimevaa joo la mama kuhakikisha kwamba unakuwa binti bora kwa kijiji hichi. Wewe ni mtoto wa Ngokwe. Hakika kweli umetoka kwenye mifupa ya Ngokwe. Nafarijika. Natamani wakati wote uwepo hapa nyumbani. Nakuamini sana. Na ndio sababu nakufundisha dawa.